licha ya mipango ya Gen Z leo ya kuweka mabango ya maafisa wa polisi wahuni na maafisa serikalini ambao walipiga kura mswada wa fedha mwaka 2024, hali jijini Nairobi ilikuwa tulivu. Hii ni kufuatia uwepo wa wanajeshi wa ulinzi ndani ya jiji kuu Nairobi waliowekwa kudumisha amani nchini kabla ya maandamano ya kesho. Mwanahabari wetu Natalie Kioko alikuwa jijini na hii hapa ripoti yake. Katika barabara zote nchini leo haikufua dafu. Hali ya utulivu ilishuhudiwa leo, wanajeshi wa ulinzi KDF wakiwa barabarani kudumisha amani. Katika sehemu nyingi za Nairobi, ikiwa ni pamoja na eneo la biashara la Kati CBD na maeneo mengine ndani ya mji wa Nairobi, pamoja na barabara za Thika, Ngong na Kileleshwa miongoni mwa sehemu nyingine, shughuli za kuwekwa kwa mabango zilitatizika. Kutokana na mpango wa mabango wa Generation Z na maandamano yanayotarajiwa kuanza tena kesho, serikali imechukua hatua za kuhakikisha amani itadumishwa na uharibifu hautaendelezwa. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wameonyesha kutokubaliana kwao na vitendo vya kutishwa na uwepo wa wanajeshi. Kama wewe ni rais, please, ukijua ni polisi bado wanatulinda, toa au wanajeshi kwa barabara na uwatoe kwa 47 counties ili tujue ya kwamba tuko na polisi wanatulinda. Na kama hatuna polisi wanatulinda, atuambie ni jeshi sasa ndio wanatulinda. Uwepo wa wanajeshi mitaani, kumbusho la hali ya utata katika taifa letu, unaibua maswali zaidi kuhusu kinachotarajiwa katika maandamano yajayo. Natalie Kioko, Runinga ya K.